Natambua uwepo wa Nyerere Jogging Club. Lakini pia naomba kwa katika kusanyiko hili nitambue uwepo wa kijana mmoja nimeambiwa ndio mtungaji wa nyimbo za jogging. Hebu aje hapa mbele watu mumtambue. Na mshukuru huyo. Hebu wimbo mmoja tu alafu watu watakuwa na wanaruka. Napenda pata nalia Tanzania. Napenda pata nalia Tanzania. Mwombe Mungu azidishe neema, amani tawale. Mwombe Mungu azidishe neema, amani tawale. Kuna wenzetu chinirani hawana amani, wanafanya ibada fuka ziko mkononi. Kuna wenzetu chinirani hawana amani, wanafanya ibada zila ziko mkononi. Magufuli twende Tanzania inakutegemea. Kajali wa twende Tanzania inakutegemea. Mwanga wa twende Tanzania inakutegemea. Twende Tanzania inakutegemea. Mama Samia twende Tanzania inakutegemea. Mtoto karudishwa shule daftari hazijatimia. Babake yuko ba na mademu ndo kwanza naagiza bia. Mtoto karudishwa shule daftari hazijatimia. Babake yuko ba na mademu ndo kwanza naagiza bia. Mtoto shule taifa la kesho. Magufuli anamtegemea taifa la kesho. Wanda anamtegemea taifa la kesho. Wana mbea anamtegemea taifa la kesho. Wana anamtegemea taifa la kesho. Nikitazama mbea yawe naipenda inang'ala yo. Tupande miti tutumetaka tutuze mazingira. Sombe vita hine we mjomba utapata tabu wale mavu. Ipofu we watoto akinama. Oh mama kila tu wadua. Oh ando kila tu wadua. Oh Magufuli kila tu wadua. Eh mama kila tu wadua. Oh mama kila tu wadua. Asante sana, weka makofi jamani. Kia hebu Songwe kuita na sisi Songwe uje specifically kwa ajili ya Songwe. Hapo mtaa. Hebu mshangilie sana. Ndugu zangu wana jogging. Kawaida ya jogging zetu huwa tunamalizia kwa kushindana, kuvuta kamba, kucheza mpira na nini. Leo imekuwa tofauti kidogo kwa sababu ya ratiba ya leo imebana kidogo. Kwa hiyo hatutakuwa na matukio haya. Lakini niwashukuru sana kwa kufika. Niwashukuru sana wenzetu wa Mbeya afya kwanza kutoka Mbeya. Mnaona kabisa ile dozi mlioiweka Songwe tumeshaifuata. Piga kelele! Kwa jogging za kwetu na Tania tu, kwa jogging za kwetu Juma asingemaliza. Wala palingo asingemaliza. Usisahau kusubscribe channel yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.